Basi mpenzi mtazamaji, taswira ndio hii. Tuko katikati kabisa ya wodi ya Imbirikani, eneo ambalo lipo katika eneo bunge la Kajiado Kusini, sehemu ambayo inakumbwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa na hali ya anga sasa hivi. Picha ambazo tutazitazama ni picha ambazo zinaonyesha kina cha mambo yalivyo katika eneo hili. Ama kweli ni eneo ambalo unakaribishwa na harufu ya mizoga, mifupa na wanyama ambao walifariki katika eneo hili kwa sababu ya kiangazi kikali. Je, tatizo ni lipi? Je, suluhu la kumaliza tatizo hili ni lipi? Kwa sababu jibu liko nasi. Jibu liko na wewe. Hii ni hali halisi katika eneo hili ambapo kumekumbwa na kiangazi kikali. Lemasusu, Enkirgir, Oltiasika, Lesoit, Esimiti. Ni maeneo machache kando na maeneo mengine mengi ambayo ukame umepitiliza. Wenyeji wanasema nyasi huwa ndefu kiasi cha kumficha simba, ila sasa nyasi ni hadithi. Kilichobaki ni udongo na vijiti. Uvundo wa mizoga unakukaribisha katika maeneo haya. Wenyeji wanasema kabla washibe, lazima mifugo wale kwanza. Wengine tuliozungumza nao walisema wametembea kutoka eneo la Olgululuwi hadi milima ya Chulu kutafuta malisho ya mifugo wao. Mimi naitwa Sumbiroi Bonina. Tuliamisha ng'ombe kutoka Olgululuwi mpaka hapa. Hapa ni wapi? Limao, mpaka hapa Limao. Tunalala nje, ng'ombe tunanunua maji na tunalala nje. Tunamusha ng'ombe. Tunasaidia ng'ombe kuamusha sababu hawana chakula hapa. Mimi ni Isaya Matambash. Tumeamisha ng'ombe kutoka Risa kupitia Imbirikani. Kilala Imbirikani siku moja tukahamishia asubuhi. Tulikuwa tunahamishia kuja hapa. Tuna survive, tunanunua maji. Tunafanya hivyo alafu tunahamisha ng'ombe kuja tuba hapa. Na lala nje, alafu ng'ombe tu anazunguka na tunanunua pia maji hapa. Sasa hiyo ndo shida kwa sisi. Bebea chakula kwa tunabeba kwa mfuko na nini kwa mfuko. Na ikipata pikipiki tunaweka. Pikipiki anabebea sisi mpaka hapa. Kufariki kwa ng'ombe kutokana na njaa, kiu na magonjwa ndilo donda sugu kwa wafugaji hawa. Ng'ombe zetu zimekufa ni 17. Na ndama 18. Ndama zile kadoka lika na mingi. Naenda kusurvive kukunya maji. Kuna siku atakosa maji. Kuna siku atakosa unga. Lakini atasurvive tu. Hata sisi tunaweza, kuna siku tunakosa chakula, tunasurvive tu kama ng'ombe. Sasa hiyo ndio shida tuko nazo. Sasa ng'ombe kuna mgonjwa mwingi. Sasa ng'ombe anaweza hawezi kuinua mwenyewe, kuamuka mwenyewe. Sisi tunasaidiwa kuinuka. Upatie hiyo unga, apate nguvu kidogo. Hata sasa ataenda kusunguka. Sasa hizo ng'ombe na ukikosa hiyo unga hiyo siku, kwa hiyo ng'ombe akusaidiwa kuinuka hata amuka. Kinunua hii magic water 8,000. Ni ng'ombe anakunywa siku moja. Atakaa siku tano bila hujapata maji. Unatafuta pesa ya kununua hiyo maji tena. Sasa ng'ombe atakaa hiyo siku tano bila hajakunywa maji. Ndio tunateseka sana. Hizo ng'ombe itakufa ikikosa hiyo maji siku tano na ikikosa hii unga kukula, anaweza kufa. Maana hata ana nguvu kabisa. Sasa hii kiliwata kinunua siku moja na kunya siku moja. Ng'ombe anaenda kukaa siku tano bila maji. Bila unapata kitu chakula kidogo, pumba anakula anaenda. Anaenda kusurvive. Sasa hiyo ndio shida hapa.
Ni bayana kuwa matatizo ya maji hapa ni makubwa. John Parit pamoja na washikadau wengine leo hii wanagawanya maji lita 300,000 katika maeneo haya ili angaa kutibu ukosekanaji wa maji katika eneo hili. Hii ni siku ya pili katika eneo hili. Hapa tujabadilisha hata nguo, tumekuwa tukizungumza na wananchi, tumekuwa tukitembelea boma, tumekuwa tukiongea moja kwa moja ili kupata taswira. Je, changamoto ambazo zinawakumba hapa ni gani? Je, ni changamoto ya upatikanaji wa maji? Je, ni changamoto ya upatikanaji hata wa chakula? Na je, ni lipi ambalo linafaa kufanywa ili angalau kutatua tatizo hili? Viongozi wetu wako na yepi ya kusema. Na ninaishi hapa Imbirikani. Na tunaishi na shida mingi sana. Maana hapa ni maji ya shida ya maji. Tunatembea kilomita 15 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Na hata tukinunua maji hii 20 liters ni shilingi 100. Na hii diramu ya blue lita 200 hiyo tunanunua na shilingi 600 na mapikipiki. Kwa hivyo tunakaa na shida ya maji sana hapa. Na hii mfuko naye tunanunua tena maji pia ya kuilisha hii mifuko. Na chakula naye pia. Na hiyo pesa kupata ni shida, maana ukijaribu kusa hiyo mifuko ni shida. Wanyama wetu wamezofika sana. Hata wakati tunawapeleka sokoni kutoka hapa mpaka Kimana ni kilomita karibu 48. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Mbuzi ni hivyo hivyo, tukipeleka wamekonda, wameathiriwa na kiangazi, na wakati tunapopeleka sokoni hata wafiki. Kwa hivyo tumeathirika sana na hii mambo ya hii kiangazi. Tunakuta nyumbani na unaweza kulala siku 3-2 hivi bila kula, kuoga juu ya shida ya maji. Maana unajua huku tunategemea mvua, na mvua imekatika kwa miezi mingi sana. Sasa unakuta watu wanadhoofika sana na maji. Hiyo ni usaidizi kubwa sana. Nakuta leo watu leo wataoga, watafua manguo. Sasa unakuta hiyo ni faida nyingi sana. Tunasema ni asante. Babu ya kulete maji. Sehemu hii kwa muda mrefu imekuwa na shida ya maji. Watu huenda kwa muda mrefu sana ili waweze kupata maji. Tumeona, tumeongea na wakaazi ya hapa, unaona ya kwamba hata wengine wanaenda zaidi ya kilomita 15 ili waweze kuchota maji. Kwa hivyo tukashikana na washikadau wengine kama Action in Focus na Basco Pain kuweza kufikishia watu maji katika boma zao. Na hivi tumekuja hapa pamoja na viongozi, mheshimiwa kiongozi wa county na pia mheshimiwa chief hapa, ili tuweze kuwasaidia watu na maji na kuwafikishia maji mahali ambao wako. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi hii kusema tunashukuru kwa wale ambao wametusaidia, lakini pia kusema ya kwamba kuna shida ya maji sana hapa. Tumeona ya kwamba wanyama wengi katika mahali tumepitia hata wamefariki. Hakuna nyasi ya ng'ombe na mbuzi au wanyama wengine. Hakuna maji. Kwa hivyo wakati huu ni mgumu kwa watu kama hawa. Kwa hivyo kama kuna watu huko ambao wanaweza kusaidia watu kama hawa maeneo kama haya kuweza kupata maji, chakula, itakuwa ni jambo nzuri sana ili watu hapa waweze kusikia kwamba wamekubalika. Kwa sasa tunahitaji msaada sana kutoka nje, kwa sababu milioni 130 ambayo ilitengwa kwa ajili ya hali ya dharura kidogo sana. Na Kajiado ni kubwa na shida ni mingi Kajiado yote. Unajua Kajiado kwa ujumla imeathiriwa. Kwa hivyo kwa kikubwa sana, kwa asilimia kubwa, tutategemea sana waisani ambao kuja kutusaidia. Tukiongojea bajeti ambayo supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa, tutahakikisha tumeweka pesa mingi kwa ajili ya hizi dharura ya kiangazi. Kwa hivyo hayo ndio tumepanga katika mpangilio, tukitafuta pia suluhisho ya kudumu, kwa sababu tusitegemea msaada kila wakati mpaka tufikirie watu hao watapata maji namna gani. Thank you.